Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mama Maria Malkia Mitume, utuombee. Kwa majina ni mamake Phoebe Mkatoliki. Karibu kwenye channel hii yenye kukuletea masomo ya misa takatifu ya kila siku, sala na mafundisho mbalimbali ya kanisa takatifu Katoliki, kwa mfano namna ya kusali rosari takatifu ya Mama Bikira Maria, namna ya kusali rosari ya huruma ya Mungu, namna ya kusali rosari ya mateso saba ya Mama Bikira Maria. Karibu kwa masomo ya misa takatifu Dominika 24 katika kipindi cha kawaida tuko mwaka ba. Somo la kwanza, Isaya sura 50 mstari wa 5 hadi 9a. Niliwatolea mgongo wangu wale walionipiga. Somo katika kitabu cha nabii Isaya. Bwana Mungu amenizibua sikio langu, nami sikukataa, sikurudi nyuma. Niliwatolea mgongo wangu wale walionipiga, na mashavu yangu kwa wale walioning'oa ndevu. Wala sikuuficha uso wangu ili usifedheheshwe na kutemewa mate. Bwana Mungu ndiye anayenisaidia, ndio maana sihangaiki na hayo. Ndio maana nimefanya uso wangu mgumu kama jiwe. Najua ya kwamba sitaona aibu. Anayenipatia haki yu karibu. Ni nani atakayeshindana nami? Twende tusimame barazani pamoja. Ni nani atakayenishtaki hukumuni? Na anikaribie basi. Tazama, Bwana Mungu ndiye msaada wangu. Ni nani atakayenihukumu kuwa mkosa haki? Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Zaburi ya kuitikizana. Zaburi sura ya 116 mstari wa kwanza hadi wa pili, 3 na 4, 5 na 6, 8 na 9. Kitikio ni mstari wa 9. Kitikio ni nitatembea mbele za Bwana katika nchi za walio hai, au haleluya. Lakini kwetu leo tutafanya kitikio ya kwanza. Nitatembea mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Nitatembea mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Nitatembea mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Nampenda Bwana kwa kuwa amesikia sauti yangu na dua zangu, kwa kuwa amenitegea sikio lake. Kwa hiyo nitamwita katika siku zangu. Nitatembea mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Kamba za mauti zilinizunguka, na uchungu wa kuzimu ukanijia. Nililemewa na mahangaiko na huzuni, nikaliita jina la Bwana. Bwana, isalimishe, isalimishe nafsi yangu. Nitatembea mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Bwana ni mwema
mwenye haki. Mungu wetu ni mwenye huruma, Bwana huwalinda wanyonge. Nilipokuwa na adha kubwa, aliniokoa. Nitatembea mbele za Bwana katika nchi za walio hai, kwa maana ameiokoa nafsi yangu na kifo. Macho yangu na machozi, miguu yangu na kuanguka. Nitatembea mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Nitatembea mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Somo la pili, Yakobo sura ya pili mstari wa 14 hadi 18. Imani bila matendo imekufa. Somo katika barua ya Mtakatifu Yakobo. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ana imani lakini hana matendo? Je, imani hiyo yaweza kumwokoa? Kaka au dada wakikosa nguo na kutindikiwa chakula cha kila siku, na mmoja wenu akiwaambia, nendeni na amani, mkaote moto na kula vizuri, lakini mnawanyima mahitaji ya mwili, kuna faida gani? Vivyo hivyo, imani bila matendo imekufa. Lakini fulani akisema, wewe una imani, mimi nina matendo, ninajibu, haya basi, unionyeshe imani yako isiyo na matendo, nami nitakuonyesha imani katika matendo yangu. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Mimi sipendi kujisifia kitu isipokuwa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa msalaba huo, ulimwengu umesulubiwa kwangu, nami nimesulubiwa kwa ulimwengu. Injili Marko sura 8 mstari wa 27 hadi 35. Wewe ndiwe Kristo, imempasa mwana wa mtu kupatwa na mateso mengi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Utukufu kwako, e Bwana. Wakati ule Yesu na wafuasi wake walienda katika vijiji vya Kaisaria Filipi. Jiani aliwauliza wafuasi wake, watu wanasema mimi kuwa nani? Wakamjibu, Yohane Mbatizaji, wengine Elia, wengine mmoja wapo wa manabii. Naye akawauliza, na ninyi mnasema mimi kuwa nani? Petro akamjibu akisema, wewe ndiwe Kristo. Akawaonya wasimwambie mtu habari zake. Akaanza kuwafundisha kwamba
imempasa mwana wa mtu kupata na mateso mengi, kukataliwa na wazee, pia na makuhani wakuu na waandishi, na kuwawa, na baada ya siku tatu kufufuka. Alisema hayo yote waziwazi. Kisha Petro akamchukua upande, akaanza kumkemea. Hapo akageuka, akawatazama wafasi wake, akamkemea Petro akisema, "Nenda nyuma yangu shetani, maana uyawazi yaliyo ya Mungu bali yaliyo ya binadamu." Baada ya hayo aliwaita watu pamoja na wafasi wake, akawaambia, "Mtu akitaka kuwa mfuasi wangu ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa maana mtu akitaka kusalimisha nafsi yake ataipoteza, lakini mtu aipotezaye nafsi yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili ataisalimisha." Injili ya Bwana. Sifa kwako, e Kristo.